Mpenzi mtazamaji, bado tuko tunauangalia mgogoro wa Mashariki ya Kati kati ya Israeli na Palestina. Lakini bado ninaendelea kuonya kuwa usije na mtazamo ambao ni mtazamo wa kidini, kwa sababu kija na mtazamo wa kidini manake hautaweza kuelewa hasa ni kitu gani hasa ninachokiongea. Lakini ebu njoo na ule mtazamo wako tu wa kawaida, hafutaweza kunielewa ninachokiongea hapa ni nini hasa, kwa sababu ya kile kinachoendelea pale Mashariki ya Kati. Na tunatakiwa tuweze kujua jambo moja la msingi. Jambo moja la msingi sana. Natakiwa uweze kujua, kwa sababu hatuna chuki wala hatujengi chuki dhidi ya yeyote, wala hatujengi lolote baya dhidi ya mtu yeyote. Lakini tunachokiangalia zaidi ni mauaji yanayoendelea hapo hiyo Mashariki ya Kati. Tunachokiangalia zaidi ni vile watu wanavyoendelea kufa hasa upande wa Gaza. Na angalia hivi vita, hawa watu wa Gaza au wazee wa Gaza tunawaita hivyo, au Hamas, walikuwa wamekubali kuwa sawa, watakubaliana na masharti ya amani. Na haya masharti ya amani manake wataacha kurusha roketi upande ule mwingine. Na wanazirusha kweli kweli. Kwa wakawa wamekubaliana kwa wataacha kurusha roketi upande ule mwingine wa Israel. Lakini jambo la msingi ambalo linatakiwa kufanyika ni jambo gani? Lazima wakae wakubaliane. Na hawa wa upande wa Gaza hawa, wao walisema watakubali kuwatoa mateka, na hawa mateka watawatoa basi ili kusiwe na vita. Lakini Israeli akasema mimi siwezi kuacha vita, nitaendeleza vita. Na mapigano mpaka sasa hivi yanaendelea. Sasa swali tunalojiuliza, hivi kati ya Israeli na hawa Palestina, hivi ni nani hasa ambaye hapa anaendeleza ukorofi? Naomba tuwe mwenye uweze kufikiria, nani anaendeleza ukorofi? Achana na mambo ya dini ya kusema kuwa unajua lile ni taifa la Mungu, ni lazima wapige maadui zao. Kuna vitu labda lazima tu ukae chini, ukae uweze kufikiria. Mimi sipingani na hilo. Ndio maana hili sintaacha kuliongea. Kwa Marekani walifanya utafiti juzi tu hapa. Wamefanya utafiti wakagundua kuwa watu ambao ni wapagani wana IQ kubwa kuliko watu ambao wako kwenye dini. Hii ni ya Marekani, uchunguzi wa Marekani, taifa la Marekani. Wamefanya huo utafiti wakaja kugundua kuwa watu ambao ni wapagani ambao sio wanadini wana IQ kubwa kuliko watu ambao ni wanadini. Kwa nini? Kwa sababu hao wapagani huwa wanauliza kila kitu. Hawaamini kila kitu. Ila huwa wanauliza kila kitu. Na kila kitu kinapotokea, sawa, yani mimi sisemi watu wawe ni wapagani. Lakini najaribu kukuonyesha ni namna gani hawa wapagani huwa wao wanahoji. Sio watu wanaamini tu kila kitu. Ni watu huwa wanahoji. Maana kama wewe hauna sababu ya kuhoji kwa chochote, maana yake kuna shida hapo. Hapo lazima kuna tatizo. Ndio maana unaona wakoloni walipokuja huku walitufundisha how to write and how to read but not to reason. Ndicho walichotufundisha, not to reason. Yaani unaandika, unasoma lakini hauna uwezo wa kutoa sababu hicho unachokisoma. Na ndio maana unaona mpaka hapa sasa elimu hii ya Afrika waliotuletea ni elimu ambayo inazalisha madaktari wa uchumi, lakini bado umasikini unatutesa Afrika. Unazalisha maprofesa lakini wanashindwa kuja na idea au wanashindwa kugundua ni kwa nini bado Afrika ni masikini. Kwa sababu ni elimu ambayo tumefundishwa how to read but not to reason. Hatuna sababu, yani tunawasomi ambao hawajui sababu ni nini na ni kwa nini tumekuwa ni masikini. They don't know. Hawajui hiyo sababu ni kwa nini, lakini ni wasomi. Na hawa watakao wajisifie ni wasomi ambao unaona uchumi unaendelea kuporomoka,
lakini mfumuko wa bei unaendelea kwenda juu. Ni wasomi hawa, ukumbuke, ni kwa sababu ya ukoloni na kwa sababu ya dini tumeletewa, dini ambazo hazikupi wewe fursa ya kuweza kuuliza, hazikupi sababu ya kuweza kuuliza. Na hapa nimekuwa na masomo. Tumeanzisha channel nyingine ambayo hii channel inaitwa Mwalimu Isaya Benson. Hata ukienda ukisearch utaipata tu hivi. Imeandikwa hivi hivi, Mwalimu Isaya Benson. Hii ni channel rasmi kwa ajili ya kudili na masuala ya Biblia ili tuweze kufunguka akili, hasa watu ambao tunaojiita ni Wakristo. Lakini pale nafundisha bado tena Wakristo wanakuja wengine wanaanza kunitukana. Yani hicho walichoaminishwa wao hawataki kwenda beyond ya hicho walichokiamini. Wanakuja tena pale wanaanza kunitukana, sio kujifunza. Kwa sababu nakumbuka kuna somo moja alikuwa anafundisha kuwa kulikuwepo na kizazi kingine kabla ya Adam. Kilikuwepo kizazi kabla ya Adam, ndicho kinachoelezewa kwenye sura ya Mwanzo pale. Na nimetoa na facts kile kizazi kilienda wapi na ilikuwaje mpaka huku mbele tunaangalia ilikuwaje, yani kile kizazi kilipotelea wapi. Ndipo Mungu anakuja kumuumba Adam tena, Adam ambaye ndio kizazi kingine, maana nyuma kulikuwa na kizazi kingine. Lakini ni mtu mlokole ndio atakuja kukutukana, atakwambia ujui kitu, wewe ni mpumbavu. Mwingine ka comment pale akaandika, ili lijinga bado upo, yani ili aliandika hivyo, hili lipumbavu bado upo. Lakini simlaumu yeye wala simlaumu mtu anayetokana, ni kwa sababu ya mfumo uliomlea. Mfumo uliomlea hawezi akaona kama hicho anachokifanya sio kitu kizuri. Hawezi akaona kama hapa hiki nilichokiamini inabidi nitafute. Ndio maana. Kwa ndio maana naongea hivi, kwa sababu turudi hapa kwenye hii fact. Kwa sababu maadui tunaowajua ni maadui wa bara la Afrika. Piga uwa, maadui wa bara la Afrika ni ulimwengu wa magharibi. Ndiyo maadui wa bara la Afrika. Hii Afrika yote, umasikini wote unauona. Ndiyo wamekuwa wakitulia viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine au kwa bahati nzuri, wanataka watutoe kwenye utumwa. Wanataka watutoe kwenye umasikini. Wanataka watutoe mahali ambapo tupo, ambapo tulikuwa tumekwamia hapo. Sasa unakuja kugundua maadui hawa ambao ni maadui wa Afrika ni Ulaya. Ndio maana unaona Ulaya hawatupendi Afrika. Niwahi kuongea hapa wakati fulani kuwa wangekuwa wanatupenda hawa watu, wangetuachia tuwe na uhuru wetu wenyewe, kwa sababu tuna uhuru wa bendera, by the way. Hatuna uhuru sisi. Maamuzi yote yanatoka nje ya bara la Afrika. Uhuru tulionao, bendera zinapepea, tuna sikukuu za kusherehekea sikukuu ya uhuru, lakini hatuna uhuru wowote kwa sababu maamuzi yote yanatoka nje ya bara la Afrika. Okay, nikaambia hapa hawa wangekuwa wanatupenda kweli, wangetuacha ili tuendelee kufanyaje, tuendelee kuwa huru. Wangekuwa wanatupenda, wangetupa teknolojia kama ya kwao walionayo. Wangekuwa wanatupenda, wangetuacha tuwe na maendeleo kama walionayo wao. Wangekuwa wanatupenda, wangetuacha tuwe na elimu ambayo itatusaidia kutotoa kwenye umasikini. Lakini kwa sababu hawa watu ni kubwa la maadui. Lakini leo nenda kaangalie kwenye mgogoro huu kati ya Palestina na Israeli, haya mataifa yote ya Ulaya pamoja na Marekani wako upande gani? Hebu jaribu tu kutumia akili yako. Akili yako ndogo tu. Kwenye huu mgogoro unaoendelea kati ya Israeli na Palestina, awa watu wa Ulaya hao. Awa ambao wamekuwa wameifanya Afrika mpaka hivi ilivyo, Afrika ni matokeo ya wao wenyewe. Awa watu wa nini? Wa Ulaya hao. Awa ulimwengu wa magharibi naweza kusema. Hivi Afrika hivi ilivyo na umasikini ilionao. Kumbuka hata wale wakombozi wetu waliokuwa wanahitaji kuikomboa Afrika waliweza kuuawa kwa sababu ya hawa watu hawa. Kutokea wapi? Kutokea huko Ulaya, ulimwengu wa magharibi. Ndio watu wameifanya hivi. Hebu nenda kaniambie sasa, kwenye huu mgogoro unaoendelea kati ya Israeli na Palestina, ulimwengu wote wa magharibi uko upande gani? Wote wameingia wanasema sisi tunakuja kumsupport Israeli. Hebu jamani, jaribu kufikiri kidogo hapa. Kumbuka Israeli ni taifa la 18 kijeshi duniani. Kwa ubora wa jeshi, Israeli wanajeshi bora, IDF. Ukumbuke Israeli ina vifaa bora vya ulinzi. Mifumo ya ulinzi. Ukumbuke Israeli wana silaha bora duniani. Ukumbuke Israeli, yani wana kila kitu. Lakini bado
Awa Israeli wanakuja kusapotiwa na ulimwengu wa wapi? Ulimwengu wa magharibi. Kwa sababu Myahudi uwezo kamkwepa. Asa awa hata Ulaya yote hiyo, yote Marekani, yote misingi yote wamejenga kwenye nini, kwenye hii misingi ya Wayahudi. Ndio maana uwezo kakwepa. Hauwezi ukakwepa. You can't escape that. Marekani mwenyewe, huyu Marekani, anaona kinachoendelea pale Palestina. Kinamsumbua. Anaona mauaji yanayoendelea pale Gaza. Marekani kinamsumbua. Lakini Marekani hawezi kujitoa. Hawezi kujitoa kwa sababu mwanzo mnakumbuka huyu ndo alipeleka hapo silaha na akasema mwanzo kabisa, mimi niko upande wa nini? Niko upande wa Israeli kwa sababu ni rafiki yangu wa muda mrefu. Ni kwa sababu siasa za Marekani zimeshikiliwa na Myahudi. Na anaye support siasa za Marekani ni Myahudi. Ndio maana ukasikia Marekani wanasema, yaani wale hao viongozi wa Marekani waga wanapewa maagizo na hizi jumuiya za Wayahudi. Wanapewa maagizo, nendeni mkaseme hivi. Nendeni mkawaambie hivi, nendeni mkaongee hivi, nendeni mkaseme hivi. Ndio maana ndicho kitu tunachokiona. Sasa hebu jaribu kufikiria kutumia akili tu ya kawaida. Ulimwengu wote wa magharibi, pamoja na kuwa taifa la Israeli lina ni bora katika jeshi, taifa la Israeli ya teknolojia kubwa, lina silaha kubwa, lina viwanda vya silaha vingi, lakini bado ulimwengu wa magharibi uko pale kwa ajili ya kumsupport Israeli na sio Palestina. Jaribu tu kutafakari hilo jambo, na we mwenyewe kwenye akili yako, ebu jaribu kulifikiria na ujue iki ninachokiongea, ninaongea, ninamaanisha nini hasa nikiongea hivi. Lakini ukija na akili ile ya dini, hauwezi kanielewa. Ukija na akili ya kidini, utakataa, utasema hapana, huyu mwalimu anadanganya watu. Mimi siwadanganyi watu, lakini nakuambia ukweli ambao ndivyo ulivyo, ndio uhalisia wa mambo namna ulivyo. Kwa jamani, tufunguke akili. Akili zetu hebu ziweze kufunguka. We mwenyewe uweze kuona. Kwa sababu leo hii, yani nimekuambia achana na mambo ya dini. Leo hii, kuna wasichana na waliokuwepo ni wadogo wakati awa Wayahudi wanatoka huko Ulaya, wametimuliwa huko Ulaya, wakati wanakuja pale Palestina, miaka 1947, wale wasichana wanaangalia. Na pale ni kwao, na wakawakaribisha karibuni. Na wamefika pale, mwaka mmoja baadaye taifa la Israeli linaanzishwa, wale wakawa ni wakimbizi ndani ya taifa lao wao, hilo la nini, la Palestina. Ndio mpaka leo hii kuna wabibi sasa, maana kipindicho walikuwa ni wasichana. Kuna wabibi leo hii wanasema, leo hii mtasemaje Israeli ni taifa ambalo ndio mahali pao hapa, wakati sisi tuliwakaribisha na wakati wanaingia wametokea Ulaya, sisi tumewakaribisha, leo mtasemaje hapa ni kwao? Lakini mtu ukiongea hivyo anambia hapana, ni kama Kongo. Kongo si unaona? Kongo ni ya Wakongomani. Ni taifa la Wakongomani. Kupitia watu ambao wanatumika na mataifa ya magharibi, wameamua kulianzisha pale Kongo. Leo hii Wakongomani ndani ya Kongo wamekuwa wakimbizi ndani ya Kongo. Ndicho kinachoendelea Palestina. Hakina tofauti na hapa Kongo. Ndio maana nataka uweze kutumia akili ya kawaida. Hebu tuachane na mambo ya dini kwanza. Haya kusema lile ni taifa teule, hebu kwanza hayo tuachane nayo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa ni taifa teule. Hata wewe hapo ni taifa teule kwa Mungu. Kwa sababu sisi wote tumeumba na Mungu. Tunachokitaka Mashariki ya Kati ni amani. Ndio tunayoitaka. Hatutaki vita. Hatutaki Myahudi afe, hatutaki Mpalestina afe. Ndio maana watu wenye akili kama wakina Vladimir Putin wanasema suluhisho la vita kuisha ni Palestina ipewe mamlaka yake, itambuliwe kama nchi na Israeli awekewe mipaka. Na kushukuru sana, tutaendelea hapa kupeana maarifa na taarifa sahihi. Mungu awabariki sana. Majina yangu Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.